kwa oyumwe wa mtoto wa James Mowo Esua no vikitwa sokoni wa mtoto wa ndei kibwesho bolono wa siwa kaundini iya makuweni vala anyanya na ndoma nyumba ya mtoto wa mamuma ite kumweleke ili musikuwa kisio ni champetwa ni ndelivoti ya kampuni wa T.M.K Media Services kumava sokoni wa mtoto wa ndei kibwesho bolono wa siwa kaundini iya makuweni ninye John Mwangi.